Hey, mambo vipi? Karibu sana kwenye tutorial yetu ya leo ambapo tutajifunza jinsi ya kuandika barua ya kirafiki kwa kutumia Microsoft Word. Barua ya kirafiki ni njia nzuri ya kuweza kuwasiliana na wapendwa wetu, hasa pale tunapotaka kuwasalimia, kuwapa habari fulani ama kuwapongeza. Sasa katika video hii tutapitia aina za barua, lakini pia tutaangalia muundo wa barua ya kirafiki unavyokuwa, na kisha tutaandika mfano wa barua ambayo ipo full ya kirafiki katika Microsoft Word. Kwa wale ambao tayari wanafahamu muundo wa barua ya kirafiki unavyokuwa na hawahitaji kujua aina za barua ambazo zipo, basi wanaweza wakapeleka mbele video hii na kuanza moja kwa moja pale ambapo tunaanza kuandika sasa barua yetu ndani ya Microsoft Word. Lakini kama unahitaji kuweza kufahamu, basi twende pamoja tuweze kupeana maelezo kidogo na kuweza kupata baadhi ya vitu, na kisha tuanze kwa kuandika mfano wa barua ya kirafiki unavyokuwa. Okay? So kwanza fahamu aina za barua. Aina za barua zipo mbili kuu. Kuna barua rasmi na barua ya kirafiki. Zipo na nyingine ndogo ndogo, lakini zote hizo zitakuwa zinaingia kati ya grupu hizi mbili. Barua rasmi ama barua ya kirafiki. Sasa barua rasmi hizi hutumika kwa mawasiliano ya kikazi au kiofisi, na zinakuwa na muundo rasmi na maneno maalum ambayo yanakuwa yanatumika. Kwa hiyo zile barua za kikazi unazoziona ama unazozisikia zinakuwa zinaingia katika hii barua rasmi. Lakini pia barua za kirafiki ni barua za kawaida zinazoandikwa kuwapelekea marafiki, familia au mtu wako wa karibu, na hizi zinakuwa simple tu, unatumia lugha rahisi na hazina muundo mgumu kama ilivyo katika barua rasmi. So leo tutaangalia barua ya kirafiki. Siku nyingine, video ambayo itafuata, tutaangalia barua rasmi inavyoandikwa. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe kama bado hujasubscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo kama haya ambayo nimekuwa nikiyatuma katika YouTube channel yangu siku baada ya siku. So tuangalie sasa muundo wa barua ya kirafiki unavyokuwa. Barua ya kirafiki inakuwa na sehemu kuu hizi ambazo nitakutajia hapa. Sehemu ya kwanza ni anwani ya mtumaji. Anwani hii inakuwa upande wa kulia juu kabisa, ambayo wewe mwandishi ndio anwani yako unayoiandika, ili yule ambaye unampelekea ajue barua hiyo imetokea wapi. So tutaenda kuona jinsi ambavyo unaiandika. Lakini pia baada ya anwani ya mtumaji ambaye ni wewe unaandika, kutakuwa na tarehe. Okay? So tarehe itakaa chini baada ya kumaliza ile anwani yako wewe mwandishi. Na baada ya hapo anwani ya mpokeaji ambao utaiandika, na hii katika barua ya kirafiki inakuwa ni simple tu, mfano unaandika jina la mpokeaji tu basi inatosha. Lakini pia unaweza kuongeza na anwani ambayo itakuwa ipo kamili kama itahitajika kuweza kufanya hivyo. Lakini pia kutakuwa na salamu ambayo ni sehemu ya kuweza kumkaribisha yule mpokeaji wa barua yako, mfano habari rafiki yangu mpendwa, vitu kama hivyo. Lakini pia kutakuwa na body ile ambayo ni sehemu kuu. Hapo ndipo unapoandika ujumbe wako sasa, na sehemu hii ndipo ambapo unaeleza kile ambacho unahitaji kumwambia huyo rafiki yako. Na kisha utahitimisha kwa kumalizia barua yako kwa maneno mfano natumai tutaonana hivi karibuni na maneno kama hayo. Lakini pia utamalizia na jina lako kuweza kufunga barua yako, na unaweza kuweka na saini yako. Okay, so tuangalie ndani ya Microsoft Word tunaandikaje barua ya kirafiki. Okay, wacha niweze kufuta hii heading, sihitaji. Tayari nategemea utakuwa na wewe umeshafungua Microsoft Word katika kompyuta yako kwa ajili ya kuanza kujifunza namna gani ya kuweza kutengeneza hiyo barua ya kirafiki. Ningeomba wale ambao hawajasubscribe YouTube channel yangu wa subscribe na kugonga alama ya kengele ili kuweza kupata notification ninapo-upload tu video mbalimbali katika YouTube channel yangu. Lakini pia usiache kulike, na kama una maoni yoyote, unahitaji pengine huna kompyuta, unahitaji mtu akuandikie barua fulani, unaweza kuwasiliana na mimi pia nikakusaidia kuweza kufanya hivyo. Okay? So tuende moja kwa moja. Tayari blank document hapa nimefungua ndani ya Microsoft Word. Utakuja utaangalia font ambayo unahitaji. Mfano mimi nitaweka Times New Roman, na kisha nitaweka size, wacha tuchukue 24. Na baada ya hapo utaangalia hizi alignment. Okay? Katika sehemu ya paragraph utaweka, kwa vile tunaanza na anwani, so tuta align right kwa sababu tunahitaji ianze huku upande wa kulia juu. So baada ya kuweza kufanya hivyo,
Tuanze kwa kuandika anwani ya mtumaji ambaye ni sisi tunaandika hii barua, ama ni wewe ambaye unatuma hiyo barua. So utaandika upande wa kulia huku kwa barua yako juu kabisa. Kwa anwani mimi nitaandika tu simple mtaa wa Uhuru, koma nitaandika hapa jiji la Dar es Salaam. Simple tu kama hivi. Baada ya hapo wacha niweke vizuri, na ukiangalia font size yangu imekuwa ni kubwa tofauti na nilivyotegemea. So nita highlight kwanza kuweza kupunguza ukubwa, nitakuja huku juu nitapunguza size. Okay, nitaweka size tuchukue hii 14 inatosha. Then baada ya hapo inachofuata ni tarehe hiyo ambayo unaandika hiyo barua. So tarehe 15 Oktoba Swahili naandika, so 2024. Then kinachofuata hapo baada ya kumaliza anwani na tarehe, tutakuja sasa upande wa kulia chini mwa hivi vitu ambavyo tumeshaviandika, tutaandika anwani ya mpokeaji. Na katika barua ya kirafiki anwani ya mpokeaji inakuwa simple tu, mfano unaandika rafiki yangu mpendwa, kitu kama hicho. So uta click enter kushuka chini, na ukiangalia bado kasa yetu ipo huku upande wa kulia. So cha kufanya njoo huku juu align left sasa hivi ile ije upande huku wa kushoto, na baada ya hapo utaweza kuandika sasa hiyo anwani ya unaimpelekea. So hapa mimi nitakachokifanya nita click enter tena kuacha nafasi kidogo baina ya anwani na tarehe na hiyo anwani ya mpelekewa ambayo ni rafiki. Okay, rafiki yangu mpendwa, umetenganisha na koma. Then baada ya hapo ta click enter kushuka chini. Kinachofuata baada ya kuandika anwani ya mpokeaji, basi tutaweza kuandika salamu. Okay, simple tu, habari, salamu yetu hiyo. Habari za leo rafiki yangu mpendwa. Okay, baada ya kuweza kuandika salamu, kinachofuata hapa ni kuandika sasa sehemu kuu ya barua yako, ambapo hapo ndo itabeba ujumbe wako. Okay, unachotaka kumwambia huyo rafiki yako mpendwa. So tutaanza kwa kuandika, mimi nitaandika tu maneno mafupi tu kidogo kuweza kuoneshana tu, mfano natumai uko salama, unaendelea Okay, nimemaliza kuandika hii sehemu kuu ya barua yangu, na nilichokiandika ni simple tu kwa ajili ya kuoneshana natumai uko salama na unaendelea vizuri na shughuli zako za kila siku. Nilikuwa nataka tu kukusalimia na kukushirikisha habari kwamba nitakuja kukutembelea eneo lako ambalo unaishi mwishoni mwa mwezi huu. Natumai tutapata muda mzuri wa kuzungumza na kubadilishana mawazo. Imeisha hiyo sehemu ya barua yangu ambayo inabeba ule ujumbe ninaohitaji kumwambia ama kumtumia yule rafiki yangu, na baada ya hapo utaandika hitimisho la barua yako. Okay, hitimisho la barua linakuwa ni unamwambia mfano nitumie salamu kwa wote nyumbani, ama nisalimie hapo nyumbani, tutaonana hivi karibuni. So ndo kitu ambacho nitakiandika. Click enter, tashuka chini, unaweza ukaacha hata nafasi, ili haina shida, hapa tu. Okay, nisalimie wote nyumbani, tutaonana hivi karibuni. Imeisha sehemu ya hitimisho ya barua yako, salamu, lakini humalizii hapo tu, unaandika na ile tulosema kifungio kile cha mwisho, unaweka jina lako ama na saini yako, ukihitaji unafanya hivyo. So wacha tuweke hapa, click enter, wako rafiki mpendwa. Okay, koma, click enter, unaandika jina lako, mfano mimi nitaandika hapa Mohamed Hafidh. Simple, click kituo kikubwa. Imeisha barua yako, na hapa tayari utakuwa umeandika barua ya kirafiki kwa kupitia Microsoft Word kwenye kompyuta yako, na tayari kwa ajili ya kwenda kuiprint na kumtumia
huyo rafiki yako ambaye unahitaji kumtumia barua hii. So ni very simple, cha kuzingatia ni mpangilio tu, hiki kinakaa huku, kinaanza kipi, kama hivi tulivyoweza kuona. Kama unahitaji kuandikiwa barua yoyote ile, unaweza ukanitafuta, ukanifuata inbox katika social media account zangu, lakini pia nimeweka email katika YouTube channel yangu, nimeweka namba yangu ya simu, unaweza kunifuata moja kwa moja WhatsApp na tukawasiliana, tukaweza kusaidiana. So sina la ziada leo katika video hii. Natumai utakuwa umejifunza japo kitu kidogo na umeweza kufahamu namna gani ambapo unaweza kuandika barua ya kirafiki katika kompyuta yako kupitia Microsoft Word. Nafahamu barua za kirafiki zimekuwa hazitumiki sana, ama tuseme hazitumiki tena kwa asilimia kubwa kwa sababu ya teknolojia kuweza kukua. Imekuwa ni kawaida watu kutumiana SMS tu kwa WhatsApp ama kupigiana simu na vitu kama hivyo, lakini bado kuna watu ambao wanathamini hizi barua, kwa sababu nadhani unaona tofauti na uzito unaokuja endapo utaandika barua kwa pengine unahitaji kumpongeza mtu na ukaandika barua ukampelekea kwa barua, na ni tofauti na utakapotuma SMS kwa simu. Barua inakuwa na uzito mkubwa sana, na unakuta yule mtu anaweza hata akaihifadhi ile barua akakaa nayo kwenye makabrasha yake kwa sababu imebeba kitu kizito sana. Lakini sasa hivi imekuwa kitu cha kawaida kuweza kuwasiliana kwa simu, ila unaweza ikatokea unahitaji kuandika barua, ama mwanao pengine amekwambia, baba nifundishe jinsi ya kutengeneza barua ya kirafiki, nahitaji kumuandikia rafiki yangu, tumeambiwa skuli tufanye, basi unaweza ukamfahamisha kama hivi ambavyo tumefanya leo. Sina la ziada katika video hii ya leo. Kama kuna jambo lolote lile unahitaji kushare na mimi, sehemu ya comment ya maoni ipo hapo chini ya video hii. Unaweza ukaandika chochote kile ambacho unahitaji kuandika ili niweze kukiona na mimi, basi unaweza kushare na sisi sote. Ama kama una maswali yoyote pia unaweza kuuliza hapo chini. Na kwa kumalizia, hivyo ndivyo unavyoandika barua ya kirafiki kwa urahisi kabisa kwa kutumia Microsoft Word. Tunaamini umepata maarifa mapya na utatumia mbinu hizi kwa ufanisi zaidi. So usisahau kulike video yangu, kushare na wengine nao wapate kujifunza, na kubonyeza subscribe button na kugonga alama ya kengele ili kuweza kupata video mbalimbali ambazo nimekuwa nikituma katika YouTube channel yangu. So usipitwe na tutorial zingine ambazo zitafuata. Tutakuja pia kujifunza jinsi ya kuandika barua rasmi. So usiwe mbali, endelea kufuatilia. Tukutane katika video inayofuata.